Hello Tanzania, hello Zanzibar. Of course iko njema, usikie kinyonge mtu wangu. Ni mimi mtangazaji wako Bishop Hamilton Toza kwenye Live 20. Leo tuko mitaa makaburini Melini hapa. Tumekutana na Kaspa Baba Shop Hair Cutting Salon. Tunaenda kucheki mawili matatu. Usisahau mgeni corona amekosa mwenyeji Tanzania. Iko njema. Karibu mtu wangu. Kaspa Baba Shop Big Salon wakali wenye vichwa. Eh bwana tumwangane huko tumekutana na Dulalo. Eh mkali wa hii vichwa. Hata tumsikize wale watatu. Dulalo mambo vipi? Poa poa, mambo fresh. Fresh uko poa? Uko poa. Eh bwana Kaspa. Jina kubwa. Kaspa. Bwana tasmini ya miaka ya chap chap hivi imeweza kubeba kama miaka mitano hivi. Si ndio? Miaka mitano hivyo. Lakini mwanzo haukuwa hapa. Haya, kwa nini mwanzo uko hapa lakini sasa tunakuona? Unajua barabara ilipita mwanzo tofauti na barabara sasa hivi. Yeah. Mwanzo kaspa sisi tulikuwa tuko msikitini pale. Dalili pale. Lakini kabla ya kupita barabara hapo na tasmini kama 2005. Lakini baada ya kupita barabara tukaondoka. Kwa sababu milango inabidi iondoka. Nifahamu, kwa hivyo sisi tukachukua sehemu nyingine. Tukakaa, kwa sehemu nyingine tukakaa tasubiri kama miaka miwili. Kwa hiyo na sasa hivi tuko hapa eneo jipya ambapo sasa tunafikisha kama mwaka hapa. So far watu wamekuwa wakiongea kwamba serikali ililipa fidia kwa watu wote ambao walivunjiwa. Je, wewe ni jambo lilikukuta? Ah, muna kwa sababu mimi hapa ya fidia sio kujua kwa sababu mimi ni mkodishwa tu mlango. Kwa hiyo zeni sisi kaelewa kwa mwenye alimwambiliki wa mlango, kwa sababu nimekodi mlango ilikuwa kwa sijui kama fidia ililipwa au hakulipwa. Kwa hiyo sielewi. Lakini labda kama mambo mengine kutokuwepo na barabara kupita ndio mpaka leo hapo nilipo na bado nataka niendelee kwa Ulayo. Kazi imekuwa na changamoto na hakuna kazi bila ya changamoto. Changamoto ni mafito katika kazi. Je, wewe kwa upande wako ulishaepuka changamoto? Changamoto huwezi kuepuka kwa sababu changamoto kwa mazingira ya maisha utazipata. Changamoto ziko nyingi. Ni kama jinsi ya kupita barabara pia changamoto kwa sababu mwanzo ulipokuwa nanyoa kuna watu saluni litafunga kwa lazima kuna watu kiasi kama watakuwa. Kwa pia ni jambo la changamoto. Na sasa hivi nikafungua tena saluni nikavunja kwa pia kuna watu wamepungua. Na sasa hivi pia kwa hiyo ni jinsi ya changamoto ya biashara. Changamoto ziko kosekana katika biashara. Changamoto ziko nyingi. Imekuwa mazoea kwa vijana Dulayo mwenzangu, Dulayo wangu, kwa naweza kwenda nikanyoa bure, naweza kwenda nikachega bure. Hii vipi imeweza kukumba? Hiyo lazima itakuwepo kwa sababu sisi tunaishi na shikali, mtu uliokula nao, uliocheza nao, zeli mtu umesoma naye shule, umesoma naye pengine chuoni, umecheza naye pengine mipira nini. Kwa zeli mtu kupungukiwa katika kitu, hiyo ipo tu kawaida, wala isumbue. Kwa sababu ndio mwanzo sediana kwa sababu sio unafanya kazi tena unafanya kazi kama mtu utokufa maisha yamuna unafanya kazi just kupata mtu mahitaji lakini sio kama kulitinisha kwa kama mtu kwa uhamisiani na watu gombani na watu kufu mtu kwa hana huku usinyoya ndio sana ulipo sipo ulipokuwa. Je, yeah. Baada ya kuondoka pale na kusogea hapa hakuna tofauti ama number of customer ulipoteza? Tofauti ipo. Kwa hivyo tofauti itakuwepo kwa sababu tumeondoka tofauti na hapa. Sasa tunazingira ni alipo wenyewe unaona. Saluni si moja tu si mbili. Njia hii tukuta simu saluni nyingi. Kwa changamoto za hivyo za wateja lazima itakuwepo. Lakini mtu aje riski ni Mungu mbona kazi ninafanya na shukuru alhamdulillah na mahitaji ninaenda na familia. Tunaishi tunalipa umeme, tunalipa kodi, mahitaji yanaenda. Nashukuru Mungu alhamdulillah kwa mahitaji. Hiyo ni changamoto pia kawaida. Zaidi naweza kutoka sehemu ya sehemu mbona kama ni kama itakuwa wewe ni jukumu kubwa lakini sasa kumbe ndo unaja kufunguka zaidi yani. Kama sasa hivi nashukuru Mungu alhamdulillah. Tulikuwa tuna mlango kiasi kubwa kama huu lakini tumefikia mpaka tumepata. Na sasa hivi mimi na mbinu kibao ambayo sasa nitakifanya. Sio kama ni kai kwa sababu kama sasa hivi unafanya huduma ni moja tu ya kumwanyele. Kwa hiyo mwenye atakanikata kabisa ni sababu zenu watu wa huduma nyingi zipatikanike kwa scrap fresho. Yaani iwe baba shop iwe saloon. Ndio kwa shop nataka tu hiyo. Jengo kubwa Dulayo. Tunaliona kila pembe jengo lina meremeta. Sidhani kama
kuna changamoto ya kuchukua wateja kutoka saluni nyingine kuhamia saluni kwako, alafu kinyozi mwenzako wa saluni waliotoka wateja wake kukuwekea bifu, kukukataa, kukuchimbia ndita, inakutokea? Amuna, unajua kuna kitu fulani. Kila binadamu unajua ana upeo wake, na kila binadamu yeye ana nafsi yake na roho yake. Wewe zaidi nakupa mfano kitu kimoja. Kitu kwa binadamu yani katika ambacho kitu uweze kujiondoa ni kujua yeye jinsi gani kitu kiko katika moyo wake. Hiyo ni sote ndio rahisi. Sasa wewe sasa unajua zaidi pengine kuna mtu yani umetoka sehemu umekuja hapa na kutukia, lakini wewe uweze kujua. Sasa kuna jambo mtu akuoneshe, lakini msizani kama inatokea hivyo. Na hata kama inatokea hivyo, basi msiweke moyoni kama kuna mtu ananitukia, nafungua saluni au unajua yote ni chochote cha maisha. Kwa sababu mwanadamu huwezi kutoka kama mtoto akakupenda kitu chote cha dunia. Kwa kuna watu watakutukia, kuna watu watakupenda, na hiyo ni changamoto ambayo wewe unasema kwa imezoeleka inazungumzwa mtaani kwamba kinyozi ndio fundi pekee mkweli kuliko fundi wote. Kwa upande wako na mizungumzi yako? Sasa ndiyo, kinyozi fundi kweli, kwa sababu miadi yako kija saa 10 na yuko saa 10 umeona kuondoka. Kwa hiyo watu hawajakosea, ndiyo. Sasa bwana, tumetoka na Dulayo, lakini pia kwa upande mwingine nipo naye inside hapa Rama, na yeye tumsikilize mawili matatu. Jamaa naye msika hapa anapiga yeye kama anapopiga Dulayo. Acha naye tumsikilize kidogo. Bwana, mambo vipi? Fresh. Uko poa? Nashukuru. Iko njema? Hivi kabisa. Upo? Tupo. Kwa upande wako tungependa kujua tangu Kasper ipo hapa. Yes. Wewe upo kama nani? Mimi nipo kama kinyozi. Kinyozi, yeah. Na sio labda muasisi kama bosi? No, tumetoka kuongea naye, yeye ndio boss kazi, mimi kama kinyozi. Dulayo, yeah. Haya, Rama, labda kwa kesi ya mafanikio, hatua mliopiga tangu Kasper inaanza mpaka hapa ulipo, au tangu unaingia wewe kazini mpaka hapo ulipofikia, mafanikio labda kwa upande wako umeona? Yeah, kama yeye umeona. Mafanikio tofauti tofauti, unajua kitu mafanikio ni kitu siri, siwezi kuweka public, lakini nashukuru nilipotoka sipo nini. Yeah, asante sana. Labda unafikiria nini kwenye kesi ya kuitoa Kasper wewe kama kinyozi hapa ilipo kuifikisha juu zaidi? Sababu tunaonana Dulayo hapo kunde, yeah. Nasema kwamba baada ya hapo nataka kufika juu, yeah. Sasa wewe kwa upande wako hapa sipo tulipokuwa. Ndio. Ukiangalia Kasper miaka 2020 na ngapi, 15 huko. Ndio. Ambao ya dunia awali kabla barabara kuvunjwa, tumekuja kujenga hapo kiskati, tumehama kabla kuja hapa ilikuwa tofauti na hii. Na hii iko tofauti na iliyopita na itakayofuata. Yaani kusudi tu kutafuta maendeleo zaidi hapa tulipo. Yeah. Vijana tuna kawaida kuumizana. Labda wewe unawaambia vipi kwenye kazi vijana? Unawaambia kuumizana kivipi yani? Inawezekana kwamba mtu kaja Rama bwana hivi akakufosi anataka kufanya kazi bure na wewe, inakuumiza vipi? Unajua hapo sijakuelewa zaidi, lakini nikwambie kama haiwezekani tu kitu, kwa sababu hii ofisi na taratibu zake, huwezi kukuja wewe ukasema eti ni kinyozi bila kwa taratibu hapa. Yeah. Bwana, asante sana kwa muda wote uliotupa. Usisahau kusubscribe Nini TV online YouTube. Tumetoka kupiga pindi la Life 20. Tupo hapa kwa design za nywele, hair style zote zinapatikana Kasper Barber Shop, mili 4 kwa Kipogo. Ukishuka tukuulizia kwa Dulayo umefika. Of course ipo njema, usikie kinyonge mtu wangu.